Kisiwa cha Fundo kiko katika mkoa kaskazini Pemba, wilaya ya Wete. Kimepakana na visiwa vidogo vidogo vingi ikiwemo Njau, Uvinje na visiwa vingine. Vile vile wakazi wake ni takribani 3,333. Shughuli zao kuu zimegawika katika makundi matatu. Kundi la kwanza la wavuvi, kundi la pili ni wakulima, na kundi la tatu ni wafugaji. Watu wa Fundo wengi wanaangalia mazingira ya bahari kama pato lao kuu. Lakini tu siku hadi siku zinavyoenda, ndio hali ya kipato cha bahari kinavyozidi kupungua, kwa sababu tu kutumia rasilimali vibaya za bahari. Tunatumia nyavu za kukokota kwa kubirua matumbawe, kwa kuvunja miamba. Vile vile tunatumia vioo na hata kwa kutumia taa za usiku. Kwa hiyo sasa pato kuu la wanafundo limepungua, hasa uvuvi wetu huu wa miguu, kutokana tu na kutumia rasilimali hizi vibaya. Kwa muda wa miaka 70 mimi nilikuwa nafanya kazi 3 kwa 4. Kuvua, kulima, sifahamu. Naona kama basi ndo kazi nikifanya. Kazi mbili. Mbili. Yeah. Nikivua madema. Ndiyo. Ambayo yaitwa mafinge. Ndiyo. Nikivua madema madogo madogo, sio finge. Ndiyo. Nikivua mishipi midogo midogo kwa samaki wadogo. Nikivua mishipi ya kuvua papasa. Pweza nilikuwa navua. Lakini pweza wakati huo kwa neema yake ilikuwa hata wende tu bila kukusudia kwenda kuvua ndio tafuta kitoweo. Basi wengine huwa waacha huko kwenye zako. Kwa muda wa nusu saa tu. Neema zile za pwani zilizokuweko na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu unaweza kwenda pwani kumtafuta pweza. Nadhani ukamaliza robo ya Fundo huko pwani wazunguka. Kwenda ukaja na pweza mmoja wawili au huna kabisa hata mmoja. Yameletwa mambo ndio ya ufugaji wa pweza baada ya kupungua. Tamani kwamba tuwapate kwa wingi pindi tukiwafuga kwa miaka itakayofugwa au kwa miezi itakayofugwa. Ina maana wewe ilo swali uko pamoja nalo sana tu. Haya, na mfano aliovua kuwa hakukubali hilo au tushakubaliana akaenda kule kuvunja sheria, wewe una maoni gani na swali? Wajibu wake akamatwe kwanza. Halafu wafunguliwe mashtaka. Ina maana uko tayari na adhabu. Na viongozi wa mashtaka wamfunge. Ndipo kuja mimi hapa mwaka 82, ilikuwa na uwezo wa kuvua pweza 60 mpaka 70. Na wakati huo ilikuwa siruhusa kuvua pweza aliyekuwa hamiliki nusu kilo. Na ukivua pweza aliyekuwa hamiliki nusu kilo, wazee ilikuwa unakutia hatiani kubwa, hata mikwaju ilikuwa unapata. Mapato hakuna tena. Hakuna tena. Hakuna tena. Kama zamani hakuna. Tasema kwamba neema zamani ilikuwepo nyingi sana. Nyingi sana. Wastani kama ulikuwa ukivua pweza kilo ngapi? Ukenda pwani ukija utele kome, ukipata tele. Sawa sawa. Pweza ukipata tele. Ndiyo. Ukenda shamba ukivuna uzuri, kwani viazi, kwani muhogo, ukila hata kwa kushinda. Ukenda kunako kilimo wapata. Ndiyo. Ukenda kwenda kwa pwani wapata. Sawa. Chochote unachoelekea ukenda wewe ukipata. Ikiwa ni kome leo ndo zangu zinga kome, ukija huziwezi kuzichukua. Ukenda kuna kopweza, ukija pweza, si kwa kwani vipweza kama hivi sasa. Ukipata sana. Haya, Mungu awajalie. Amina. Ajalie na nyie mpate neema ile kama tuliopata sie. Amina. Awajalie maisha na umuri mpaka mwapate mazuri. Sasa hivi katika jamii ya Fundo tumo katika mchakato wa kutaka kuhifadhi mazingira. Swala hili kama wewe unalichukuliaje? Nashukuru sana kutokezea mradi huu ili kwa kuhifadhi na kila jamii, kila mvuvi afaidike na swala hili. Fahamu yangu mimi nenda pwani nyuma Fundo, pweza napata pweza kilo 5-6, tena kwa uchokoo, si kwa msumari. Sasa hivi tuatumia misumari, pweza yule nusu kilo humpati. Yeye jamii kama itapatiwa elimu ya kutosha, unahisi swala hili linaweza kuleta tija kwa jamii?
mimi nina imani kubwa sana. Sawa sawa. Kama serikali itatuletea watu wenye msaada wakatusaidia kutupa elimu na baadaye tukaingia kwenye mchakato huu wa kuhifadhi, na imani tutafanikiwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mifano tuiona kwa wenzetu tukenda tukitembea wako walohifadhi. Ushaona bana? Ndiyo. Na tuwaona matunda yake. Sasa. Na tuwaziona zile faida zake. Pia na miaka 11 naanza kuvua pweza mpaka tembo zina miaka 43. Kwa kufungia tuseme kwamba wanafungiwa pweza wasivuliwe kwa muda. Lakini mimi ningelipendelea kwamba hata kioo kifungiwe, kwa sababu hawa pweza ndio tunakwenda kwenye mazalio yao, kwa vile wale wakubwa hawapati kutaga tayari pweza tushakwenda mchukua. Hivi sasa hakuna mpangilio, ni kwamba ni mtu atakapoamua. Mtu anaweza kwenda usiku akazamia kwa tochi, anaweza akenda maji tele, anaweza akenda yani alimradi time anazotaka yeye mwenyewe. Kuna jamaa mmoja mimi alinihadithia kwamba huko kwenu ushangiwa uvuvi huwa wa kumwilika mkondoni ndani ya maji mengi huko kwa taa. Hiyo bahari yenu itakuwa imekwisha hiyo. Kwa sababu wale samaki wanaolala maji mengi usiku waja juu. Wakija juu wachukuliwa. Wale samaki ambao kwamba hawali hata mishipi usiku wanalala waenda kwa Manjoro wachukuliwa. Ni kwamba hiyo bahari bwana hivi sasa hiyo bahari kwenda kokani kuna shauri. Yaani hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana. Mie binafsi unavyoniona hivi leo hapa hizi nguo nilizonazo ni nguo natoka baharini. Ni kwamba sikupata hata nusu kilo. Itabidi niende dukani nikakope. Zamani tulikuwa tukenda siku 4 pani hatuniteni. Lakini hivi sasa ni kwamba kuanzia Juni mpaka Julai sisi tunavua tu. Kwanza tuhifadhi maeneo kwamba tuangalie kwamba pweza tutawapataje. La pili kubwa tu la kufanya. Kubwa la kufanya tukiondoe kioo kizuiwe kipigwe marufuku kioo kwa muda. Pweza itakuwa hapatikani kabisa kama itakuwa hakuna uhifadhi ambao kwa utakuwa endelevu na utakuwa pengine kioo kimezuiwa, basi itakuwa pweza hakuna kabisa. Pweza kuingia na ingia kweli uvinje na sifema sahara. Kama mfano itakaa miezi mitatu asiingie watu wavuta kuvuta nyingine, basi ukija hapa pweza atakuwa na kula watu na samaki atakuwa na kula watu. Kwa sababu waulize watu wa Fundo, je, samaki wale waruka hapo utajua sawa hapo? Tatizo ambalo limesababisha upungufu wa uzalishaji katika bahari yetu, moja ni matumizi mabaya ya rasilimali ya bahari ikiwemo uvunjaji wa matumbawe, unyavu za kukokota, kuvua kwa kutumia zana za misumari, utupa na madawa mengine ya sumu. Kwa vile ni mtu wa dini. Ndiyo. Kuna aya zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zinazozungumzia swala hili au hadithi za mtume wetu Muhammad zinazozungumzia swala hili? Sawa sawa. Hadithi mtume kazungumzia hadithi. Sawa? Kwa sababu ama swala ya hifadhi kwa kweli kwa upande wa baharini na hata kwa katika mazingira yaliyokuwa si ya baharini, basi dini imezungumzia masuala ya hifadhi. Endapo baharini kutaonekana kuna haja ya kuhifadhiwa, kuwekwa hifadhi ambayo yenda na taaluma maalum. Maana sio mtu yote tu akasema bana hapa ni bandarini mpangu, kwa hiyo lakini ni jambo lililo undwa likaandalika likafuata misingi vizuri, basi hili kwenye dini halina mashaka yote ya kubalika watu wafanye hivyo, kwa sababu ni maslahi ya pamoja. Kwa maana hiyo wataka kutuambia kwamba sisi tuliolivanjia njuga ili swala kuishajiisha jamii hatuko kwenye makosa kidini wala kikanuni. Hakuna mtu yote ambaye ataingia kwenye makosa hapo kati yenu kwa kulisimamia hili. Sio kulishajiisha tu lakini hata kulisimamia, kwa sababu ule ubora wake upo. Sawa. Na haikuja hiyo kwamba ni dhana ya kuja kuna nini? Kuja kuwakandamiza watu kama mtu mwingine ambapo pengine atachukulia kichwani. Sawa? Ila ni kwa mpango maalum wa kuhakikisha kwamba kile ambacho mvuvi yeye atakipata baada ya mpango huu au ndani ya mpango huu, basi itakuwa ni bora, kitamletea maslahi, kitamuendeshea ile, yani kitampatia tija katika ule uvuvi wake. Allah aliyetuumba ametuumba katuwekea sheria, na moja katika sheria ni ya kuhifadhi, kama pale aliposema kumwambia mtume wake la tasrifil katli,
usifanye israfu katika kuua. Na uhifadhi wa mazingira, hichi ambacho tunakihifadhi kupitia bahari yetu hii tunayotegemea, mna viumbe, na kwa mapenzi yake Allah hivi viumbe vilivyomo baharini, basi sisi ni chakula chetu, inatupasa tuhifadhi tu, tutapua hifadhi, basi ile neema inaturudia sisi wenyewe. Na uhifadhi wa mazingira, ili tupate zile neema, ni kwanza vile viumbe vya baharini vinazaliwa katika sehemu maalum. Si sehemu zote katika fukwe ni matembezi tu ya viumbe vya baharini, ama tunasema kwa lugha nyingine mafungu, lakini wale samaki na viumbe wengine baharini lazima wanazaliwa katika matumbawe, na matumbawe ni kitu muhimu ambacho kinahitaji kufanyiwa hifadhi na pasi kukiangamiza. Ili matumbawe yetu yaweze kuleta manufaa kwa wavuvi, tusiabirue birue, tusiyavunje, na tuyaweke katika hifadhi nzuri katika mazingira tunayoyatumilia. Nadhani mengi kwa nyuma alichokopiro shaeleza aliyopita, lakini sasa tumefikia pahala lazima tubadilike kwa fundo. Na kubadilika kwetu sasa, uvuvi wa pweza ulikuwa ni uvuvi maarufu wa Kiswahili, lakini uvuvi huu umeanza miaka mingi sana, na hapo zamani ulikuwa na tajara kubwa, lakini imefikia pahala hivi sasa uvuvi huu umekuwa ni mgumu sana kwa watu wa fundo. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, uongozi wa fundo pamoja na wanavijiji tumeshirikiana na mwambao ili kuhuisha au kukuza uvuvi huu wa pweza katika kisiwa cha fundo. Na kwa sasa hivi tunalolitaka sisi wenyewe ni kuweka maeneo maalumu ya kuhifadhi pweza. Na maeneo haya tayari tumeshatenga. Maeneo haya tayari tumeshafanya mafunzo ya kila kitu. Tunaendelea kuhifadhi. Na kuna maeneo mawili makuu ambayo kwa tumeweka hifadhi ya kisiwa hichi. Baada ya kukaa na kijiji pamoja na wavuvi kuona hamna maslahi, wakaamua tufanye hiyo kazi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hivi sasa tumeshaanza hiyo process au hiyo huduma ya kufungia pweza, na tutegemea huenda mavuno yetu yakawa mazuri hapo baadaye, tukaondokana na umaskini tuliokuwa nao wa kivuvi cha pweza. Nikitoa historia fupi kidogo, hapa nyuma na kipindi hichi tulikuwa na wavuvi kutoka sehemu mbalimbali ambao kwa kujakivamia maeneo haya na kuvua uvuvi wa haramu. Kwanza wanavua sehemu ambazo kuwa hazina maji mauka wala maji mafu, wanavua usiku, wanavua mchana, wanatumia vioo, bunduki, kwa kila uvuvi ambao kwa haukubaliki wanatumilia. Lakini kuona uharibifu ule ulivotokezea, tukaamua kushirikiana na mradi wa mwambao ili tuhifadhi maeneo yetu na tuongeze kipato chetu kwa ajili ya sasa na kizazi cha baadaye. Kwa hiyo basi tuna tamaa kubwa au tuna malengo ya kufanikiwa katika masuala yetu haya ya uvuvi huu wa pweza. Alafu uvuvi huu wa pweza ni uvuvi ambao una taratibu zake za kuvua. Hapo tukishafungua tutapangilia yale mambo ambayo kuwa tunataka sisi, sio kwa kila mmoja ajavua anavyotaka, kila mmoja ajaingia katika maeneo yote anazotaka. Swala hilo hatokubaliana nalo. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tunaomba kama sisi watu wa fundo tulivyokubali maeneo yetu kuhifadhi ili kuongeza kipato, na wenzetu wale maeneo husika jirani na wasehemu mbalimbali na wao waingie katika mchakato huu ili waone nao faida yao. Kwa sababu hatusemi hasara, kwa vile tunaona tukihifadhi tutazalisha, tutategemea faida mzuri, na tunategemea mazao mazuri vile vile. Kwa hiyo ndugu watazamaji, na kuombeni na nyinyi mliotazama hapa ambao kama ni wageni, kama ni wenyeji tushirikiane, kama ni wageni na nyinyi haya mwachukue mwapeleke kwa wenzenu ili iwe ni mifano kama walivyofanya watu wa fundo, na nyinyi mfanye vile vile kwa kuongeza maslahi ya kipato cha baadaye. Boresha kamati ya uvuvi, tumetayarisha kamati ya ulinzi, tumeelimisha jamii, tumetenga maeneo tengefu, na tumetunga sheria ndogo ndogo.
Bwana Zuberi, mpaka sasa wenzetu sisi wenzetu tumo katika mchakato wa kufungia maeneo tengefu ya Pweza. Kama wewe Bwana Zuberi, umelipokea vipi swala kama hili? Mimi naona kama ili swala sio baya, na hata mie nilipokea hivyo hivyo, na pia vile nilishauri jamii yote mzima kwamba ikubali na tushirikiane ili kufanikisha swala hili. Unajua kama changamoto hasi zikaja. Na watu wa zamani walisema kama jambo lolote lile kama kitu chochote kile mwanzo wake ni gumu. Ndio. Sasa kwa vile mwanzo ni gumu, lazima changamoto zitakuwepo hizo ila ile kuziondoki, lakini mpaka pale yakojionekana kama sasa tijara imekuja. Tunashukuru mpaka sasa hivi wavuvi wamepata taaluma ya kutosha nzuri. Tena tunashukuru sana, tumewashajihisha na tumekubaliana. Kwa maana hiyo mpaka leo hii hapa tunakwenda salama. Hakuna uvamizi wa aina yote. Na jamii wenyewe imejiamulia kiulinzi katika maeneo haya ambapo kwa tumeyatenga. Alafu vile vile tunashukuru sana Mwambao kutupa elimu kama hii na sisi kufikisha kwa wenzetu wa jamii. Mwambao kutupa sisi kamati na kamati kufikisha kwa jamii, na jamii tukaipa elimu ile ikaelewa nini tunafanya. Na sasa hivi tunategemea matarajio mazuri sana ya uvunaji wa sehemu yetu hii. Kwa hiyo hili eneo lolokuta hapa ni eneo la Fundo Kusini ambalo kuwa limeguswa na vijiji viwili, Ngagu pamoja na Mabaoni. Vijiji hivi vina umbali kidogo, lakini vimeshirikiana kwa taaluma pamoja ili kujitolea kwa hali na mali kulinda maeneo haya hapa. Na tunashukuru sana viongozi wa vijiji hivi pamoja na kamati iliweka pamoja na kukubaliana tuweke eneo moja tengefu ili tushirikiane kiulinzi, tuende sawa kwa pamoja bila matatizo yote. Na hapa mnapotuona bado tunaye mvuvi na mlinzi aliyepo karibu mmoja hapa, kama tulikuonesha huyu hapa. Huyu ni mlinzi anaitwa Abdalla Juma, huyu ni mkazi wa Mabaoni. Kwa hiyo wamegawana hawa walinzi, kuna wengine wako upande wa kusini wa eneo, kuna wengine wako upande wa kaskazini wa eneo. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru na tunafurahi sana sana, tunajisikia faraja kubwa sana katika kuhifadhi maeneo yetu haya ya hapa leo. Na ile pale mbele ni boya ile ambayo kwa alama inawashiria mwisho wa eneo kwa kundi kusini. Na kuna maboya mengine hapo nje, lakini kwa bahati kidogo yako mbali nayo kulinganisha na hali ya maji ilivyo hatukuyafika. Lakini ile hapa ni boya namba moja, halafu kuna boya namba mbili, halafu kuna boya namba tatu, halafu kuna boya namba nne ambayo ilikuwa liko nje zaidi ya mwisho ya maeneo haya ambayo kwa tumehifadhi. Ebu mwanangu kanichukulie vile viatu vyangu kule kabisa, nikekezana zangu kabisa hapa, na kena una time ndo zaondoka hizo. Na muda yenyewe ndo huu na maji yenyewe machanga haya. Sasa hapa yani zungo hii kamba kwanza. Hii ndo boya ehe nike hapa. Hala ngoja na misumari sumari ile ya kuvulia vulia pweza njoro zile kanichukulie, na kachukue ndoa na zile na ndoana hizo lete zote. Ya hizo hapo hizo he. Njoo niweke hapo mwanangu, naona maji yangu yatoka. Atakipweza kama nikichanga vipi utatoka. Atatoka tu pweza. Kisha upinda hapa. Ehe, kumbe wajua ma. Mama naye huyu kashakuwa mtu mzima. Magu shakuwa mtu mzima wewe. Ushakuwa mtu mzima mwanangu. Ndoana, sijui ndoana moja niache hii, lakini hii ndio limekunga mikaidi. Hii ni ile mikunga ile midogo midogo ile. Sababu bila mikunga inakuwa gonye machungu haya. Sasa kioo changu na kioo hichi hapa. Hiyo siku nyingi hichi kinafanya vumbi. Sasa kioo hichi. Sasa hii mwanangu hii nataka kwenda itilia tilia pweza, makungugu, manyamwanzi. Hata korongonjo kama zapatikana nataka nizivue. Sasa mwanangu mimi nataka nitoke. Sasa nikuvule manyamwanzi? Makungugu eh? Haya. Maisha yetu mwanangu ndio yaona yalivyo. Yalivyo magumu. Bila kutarazaki hapa mtu hana kazi yoyote. Sasa kwa hiyo
Mwanangu haya ndio hivyo usisahau kutengeza nini hiyo ndizi kuchemsha. Ehe, chemsha ndizi kama kawaida hiyo. Nitakaporudi nitakuwa nishapata kitoyo mimi ndio hivyo. Bah, maji size yashatoka lakini naona kuhusikana tanda sijui itakuwaje. Lakini acha nende tu hivyo hivyo. Unaona yule bwana yule mwita wale? Yule ndio kati wa vui mmoja nilivyopa. Yule ana njoro, ana ndoa. Hizo ndoa ana labda ana kama 8-9. Hiyo naziona. Kweza mpaka anafika hapa, mkungu unafika kiasi hiki. Jana kunja kunja. Yule abirua matumbawe. Yule avunja le kama unaosema makema ana nondo. Yaani uvuvi wote aina haramu ule. Yule bwana anautumia. Lakini kwanza tumuite yule bwana. Sasa tumuite. Eh bwana mkubwa. Mheshimiwa salamu. Wa alaykum salaam bwana. Salamu vipi hali? Habari za siku bwana. Alhamdulillah za kazi. Ah salamu alashukuru alhamdulillah. Mambo kwa ujumla. Mambo safi sana tumeona. Mheshimiwa inaonesha kwamba wewe ni mvuvi. Eh na ndo nataka nitoke sasa hivi ndo naona maji yangu nataka niwahi na mapema. Nikazingalau chochote. Unajua maisha yetu tulionayo haya. Ndio navaa buti hapa niwahi ndio. Naam. Mheshimiwa, yule ndio tulizungumza kwamba ni mvuvi haramu. Unaona? Hii ni bunduki. Hii bunduki hii unaona hebu kama tegia samaki. Eh hiyo ya samaki hiyo. Afike hapa. Samaki. Hii ni hatari sana hii. Na huu msumari huo. Ile msumari tunaozungumza unaona huo. Huu pweza utapinda hivi. Utakwenda hivi. Unaona? Sasa pweza atafike kiwango hichi. Na hata wewe kwenye pango aina gani? Unaona sasa. Lakini mheshimiwa unajua pweza siku hizi ni wana nyumba mbaya. Lazima kama tuna misumari kama hiyo inakuwa hatuwapati. Unaona? Lakini unajua misumari ndio inahatarisha hiyo. Ndio viharamu. Hiyo ni njoro hiyo. Hiyo njoro hiyo hii pweza hii kama na nyumba mbaya hii huitia hivi alafu nikabenua kidogo nikapata. Kuna nini? Sasa jua pweza siku hizi ndio ina shida. Vunja sasa matumbawe. Ndio wale uvunjaji wa matumbawe. Haramu na ukatazwa. Sivunji. Sasa sivunji. Hii ni ya kuvulia pweza ina tatizo. Hii ndo ana hii mambo ya mikunga nini? Siwajua tena mikunga hivi. Sasa mheshimiwa. Na. Hivi unafikiria kwamba au wazazi wetu au wababu zetu kama angalikuwa anatumia sana kama hizi ingelikuwa hakuna kitu tena. Unafikiri wewe ngatu walikuta nini sasa hivi katika bahari? Hebu muulize huyu mzee wetu. Yeye anatumia sana kama hizi? Sasa siwezi kujua kwa sababu yeye ni mtu mzima. Sasa sidhani huko nyuma kama nina kumbukumbu na zifahamu hali alizokuwa akitumia yeye. Sasa ilikuwa hizi bana hazifai hususan hizi njoro nyingine. Hizi ndio za kuleza kuvunjia hasa ile maji wanao samaki wakazaa hizi. Na hizi njoro hizi nyembamba unaua wale pweza wachanga zaidi walikuwa hawastahili kuliwa hizi. Haya, naona wale. Ajua msumari. Unajua hata hao wenenu nyinyi watakuja kutia kitu gani tena? Njoro kama hizi. Wachanga washachukuliwa, wapevu washachukuliwa, matumbao yashafunjwa. Kweli mheshimiwa. Ha, kweli ndio hawa wenenu watakuja kutia kitu tena katika ulimwengu huu. Lakini kwani mzee wangu unaona maneno yanakuwa mengi sana hivi sasa kwa sababu gani? Kwa sababu au nyie maisha yenu ndio ni mazuri kwa sababu mimi ndio natafuta riziki tena na kuwa balaa hii. Hata sio hivyo. Uvuvi unakubwa vita sana huu. Sasa hivi hasa uvuvi mheshimiwa unapigwa kwa sababu maisha baadaye itakuwa ni matatizo makubwa. Sasa jamaa naona mimi sasa nataka ninyi mariziki. Kwa maswala mnokuja nyie ndo wale nilikuwa ninawakataa nyi wazee. Mheshimiwa wewe ni mtu mzima. Unafahamu na mara nyingi mtu mzima husemezeka. Ili kulinda ile mazingira ya bahari, kulinda matumbawe, kulinda vile vizazi vichanga vya pweza. Mhm. Tungalikuomba tu hebu hizi zana usitumie. Kwani kuna ubaya gani? Wazazi wetu walikuwa hawatumii hizi zana. Babu zetu hawakutumia na wakiishi. Na alhamdulillah wakipata riziki zao. Si tatizo kutumia. Wajua mimi kama sijienda baharini. Ndio. Mambo yangu yanakuwa haya magumu kimaisha. Maisha ni magumu sana. Sasa nyie muone na serikali mpata vijio vyenu. Maana miraba kwa maana na haribu mazingira. Si haribu mazingira na mimi natafuta kijio. Maisha sio haya. Sisi wanakamati tumekaa kwa lengo kubwa la kuwasaidia wanajamii. Na ndio maana tukatoa taaluma kwao watusaidie kuweza kufanya shughuli hii ya hifadhi kwa sababu tumehifadhi kwa niaba yao ili tufike muda manufaa yaje kwetu sisi
sote kwa pamoja, kwa sababu mwanakamati naye pia anakuwa ni mwanajamii. Wito wetu, tunawaombeni wananchi, wanajamii, wavuvi, wakulima wa mwani, pamoja na watu wengine ambao hata hawajihusishi na masuala ya uvuvi, tunawaombeni tushirikiane juu ya suala la uhifadhi wa masuala ya pweza pamoja na mazingira ya baharini na ya juu kwa ujumla. Asanteni. Fundo ionekane imebadilika, kuna fundo mpya, sio ile fundo wa zamani kwa kila mmoja ajiharibia anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru, asanteni sana watazamaji wetu. Thank you.